cuando era loco, mira. Bye.
Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Basi tunawakaribisheni katika adhimisho ya misa ya leo kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mito katika kanisa. Na niko na tangazo lifuatalo. Hii misa iko live katika Capgen TV, Facebook ya DOK ya Jimbo, na pia iko katika mitandao ya Facebook. Ishara kwamba wale ambao mko na simu mnapenda kurekodi, tafadhali usipite pita karibu na zile kamera mbona zimetengwa hapo. Kwa caption wamevaa green na alama ya kwao, na ya DOK ya Jimbo ni kamera mbili ziko hapo katikati. Tafadhali toko wasaba wanyo kukubwata esi mye ina kukubwata kuruwale, lakini toko kukubwata kero kukubwata yon da kukubwata toro jirende higo totuwana masikani rinde nga yeko gena mba igoro montule machengumu na maiko na roma na roche irine tore tikini kia litaji ase edao sisi yito. Basi tomba tuwe na heshima katika liturgia, maana wanapopeperusha imisa katika mtandao inaashiria liturgia ya Jimbo vile ilivyo. La mwisho, tawaomba tena tawaomba, ujilinde wewe mwenyewe na mkoba wako na simu yako. Irinda yo mwenyene ne simu yao neke wetikiao. Tali wonsi wacha kusaba kwa ya wimbo. Thank you.
Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Kisii, Askofu Yosefu Mwaira Ukimwa, Badri Mkuu wa Jimbo, Waheshimiwa Mabadri, hata Waheshimiwa siku ya leo na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Na Marika Papa Paruko Father Aventi atoe ombi la makaribisho. Kwa Baba Askofu mpendwa Right Reverend Joseph Mwaira Ukimwa, the Vicar General Mother Giovanna, kwa niaba ya shirika linaloshirikia leo, wageni wetu wa heshima ambao wamejumuika hapa kusherekea na Sister Joyce Matage, Wakristo wapendwa, wakubwa kwa wadogo, wa mbali na wakaribu, tumsifu Yesu Kristo. Inua mikono kumsalimia. Ni siku ya kipekee, siku ambayo haijawahi kutendeka kulingana na sherehe tulionayo katika mlima huu. Ni ya maana sana kwa sababu watawa wetu wanasherekea miaka 25 tangu kuanza kuhudumia katika shirika. Kwa hivyo tuwasherekee pamoja kwa moyo mkunjufu. Baba Askofu, karibu katika eneo hili, ni milima lakini ameumba Mwenyezi Mungu jinsi ilivyo. Basi tumshangilie Mungu. Basi moja mbili tatu, tuwakaribisha wageni wetu. Moja mbili tatu. Isove. Kerugian kepada
lakini wana akangauka na kumuokoa na kumu Moko mara hapa kule. Kirabari? Hai bhai. Kuwa to gii wan. To gii yo ni kai to na wan ko. Na bhai ji ko bara ga ni ko nga bhai ji ba bero ta to. Ga ko to me. Ko si ta ba te pa re ni ba. He. Kai bo be. Asi sam ba me ko pa di ba be. Iwan ko sa be ni se ri ga. Ai to ro re ri si bi ge mo no ga mo ko nge. Asu ko ja ja sa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana, amani iwe nanyi. Basi ndugu na dada zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu haya. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekuwa sana mawazo, kwa maneno, kwa tendo, na kwa kutumiza wa shiru. Nimekosa sana. Ndiyo maana Mungu Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, na ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi aturumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Tulicho kimetoka kwako hata sisi wenyewe utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote kwa njia ya mwana wetu Yesu Kristo mwanao anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Amina. Amina.
linakuja, linakuja kwetu. Neno la Bwana linakuja, neno la uzima. Neno la Bwana linakuja, linakuja kwetu. Neno la Bwana linakuja, neno la uzima. Tulipokee neno, tulisikize neno, tulifundishe pate neno la uzima. Tulipokee neno, tulisikize neno, tulifundishe pate neno la uzima.
kila moja pati na fasi ya keti, tujandaye kusikileza neno la Mungu. Kero mwanyo reli wagasa wikaransa, iriaso otero tuarigani ase otegerera ingana ya nyesai. Somo la kwanza, somo kutoka kitabu cha nabii Isaya, Isaya mlango wa 61, mstari wa 10 hadi 11. Kiini, habari njema ya ukombozi. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu. Amenivunika vazi la haki kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Maana katika inchi itoavyo machipuko yake, na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa mbele ya mataifa yote. Neno la Mungu. Zaburi, kiitikio. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana
kusoma kwa kabiri. Irube ya Paulo mutumwa asaba Efeso. Aba Efeso isatu. Ikomina inye mbaka ikomina kianda. Oko manya obuganja ni bwa Kristo. Asayo na mubikire tata amaruane insi. Eki agera bionsi aba kurwa se tata abali igoro na abali ase insi nigo bakurukwa ase yeta diaye na sabirenga kurenga na nobunda buobo nene buaye aba abanjire momentu echinguru eso kubua kwetira ase omuikoye eso omuntu oime na Kristo amenye ese chinguru chia ino kumwamwe kinire na sabirenga inwe kumarabe ne meri na obosoro ase obwanjani munyare kuba ne chinguru aso kumanya amo na bachenu bonzi obogare na obotambi na kuchia iguru na kuchia insi na kumanya obwanjani bwa Kristo obwetete okumanya erinde munyare kuichurua no kuichurua kwonzi kwa Nyasaye kaki asere ere oyora nyare kukora kuitania mono kubua aya tukusaba kosayo tukurengereria kurengana ne chinguru echiko kora emirimo ime asetuli asare ere obonene ase kanisa na ase Kristo Yesu koika ebe kolibionzi kare na kare dinga na dia Nyasaye. Takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati huo itakuwa kama mtu mmoja aliyetaka kusafiri ng'ambo. Aliwaita watumishi wake akawakabidhi mali yake.
alumba kila mmoja kadri ya uwezo wake, mmoja fedha talanta tano, mwingine talanta mbili, na mwingine talanta moja. Kisha akasafiri. Mara yule aliyekabidhiwa fedha talanta tano akafanya kazi nazo, akapata faida talanta tano. Alikadhalika na yule aliyekabidhiwa talanta mbili akapata faida talanta mbili. Lakini yule aliyekabidhiwa fedha talanta moja akaenda akachimba shimo aridini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya muda mrefu yule bwana alirudi, akaanza kukagua hesabu ya matumishi na mapato ya fedha yake. Mtumishi aliyekabidhiwa fedha talanta tano akaacha amechukua talanta tano faida. Akamwambia, bwana, ulinikabidhi talanta tano, hapa pana talanta tano zaidi faida niliyopata. Bwana wake akamwambia, vema mtumishi mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, nitakukabidhi makubwa, njoo ufurahi pamoja na bwana wako. Mtumishi aliyekabidhiwa talanta mbili akaja, akatoa talanta mbili faida akisema, bwana, ulinikabidhi talanta mbili, chukua talanta mbili zaidi faida niliyopata. Bwana wake akamwambia, vema mtumishi mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, nitakukabidhi makubwa, njoo ufurahi pamoja na bwana wako. Lakini yule aliyekabidhiwa fedha talanta moja akaacha akasema, bwana, najua wewe ni mtu mgumu, wewe ufuna pale ambapo ukupanda na kukusanya pale ambapo ukutawanya. Niliogopa nikaificha fedha yako katika ardhi, chukua basi mali yako. Bwana wake akamwambia, wewe ni mtumishi mwofu na mfifu, unachua kwa mimi ufuna mali ambapo sikupanda na kukusanya pale ambapo sikutawanya. Ilikupasa basi kuiweka fedha yangu katika benki, nami ningelichukua mtaji wangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni hiyo fedha mkampe yule mwenye talanta kumi. Maana aliye na kitu atapewa na kusidishiwa, lakini yule asiye na kitu hata kile alicho nacho kitachukuliwa. Na kuhusu huyu mtumishi asiye na faida, mtupeni nje gizani, huko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Injili ya Bwana. Sifa kwako, ee Kristo. Kwa hivyo kwa Kristo wetu, nadhani kila mtu ana furaha leo. Ni uongo ama ni kweli? Moo wewe usimwoe.
But this year, I seem to be making a difference, and probably it is good that I came to join. I don't know, Marimari Gaga Malene, Munga Tero. So, there is also a religious name, our brother, and religious women, our sister, and welcome to this wonderful celebration of Sister Joyce Monyangi, accompanied by her companions. My dear people of God, the silver jubilee of these five maidens, led by their golden jubilee superior, has been magnificent and spectacular since we started in Tabaka. I am particularly impressed by the five maidens who have been a great example in their congregation, a great example to other sisters also in other congregations. They have been faithful to their appointments. They have never disappointed me. If you just disappointed mother, you can talk privately. I have had great admiration and respect to each one of you. May God bless you, sister, to do more for God in his vineyard. Be blessed even more than you have done. I know how you have worked very well. Some have worked in some places for more than 15 years, 13, 20, you see. So that is courage and perseverance.
delve into deeper consideration of our call. The vocation comes from the Latin word. If you read the first one, voce is Latin, that is the voice, and careo is Greek, which means to call, and it means that the voice is calling. The voice of God is calling. Your positive response must have overwhelmed you greatly. I'm going to follow this voice no matter what. What urges you to say, yes, Lord, is the love of God. Nothing else. The love of God. At this point, nothing can stop you or hinder you in going all the way to acquire this love that will claim you for Jesus Christ forever, and your life will belong to Him. And you as a virgin joining the other maidens to serve Jesus Christ forever. You now have a relationship with Jesus that is priceless and can never be broken as long as you remain in His love. Remain in His love. You know, I talked about waiting. Not only remaining, but anxious waiting for Him to work even a miracle in you. There is a time when we feel that this love is very difficult. Is that true? There is a time you feel that it is very difficult. True or not? Where? Who says it's true? Kata. Yes, you can feel it. It's true. You can feel it. And sometimes you feel like running away. And probably some of you have tried to run away a few times. Eh? And the mother had to stop you and they talk to you sweetly. And you remain. Because if she finds you with a box, she doesn't want to lose you. So she talks to you and you accept. At this, remember the words of Peter. Lord, to whom shall we go? When Jesus asked, do you also want to go out? Peter said, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Even us, even families, to whom shall you go? Where do you want to go? You are already with Christ. He is the best possible you can have on earth and in heaven. So there is nowhere you can go that is better than being united with Jesus Christ. Okay, so, what is it? Where do you think will be comfortable and will fit you, ask your sister or your cousin who is married, and she will leave. Where you think you will be comfortable, actually you will not, might not be comfortable. Keep the Lord's commandment, sisters. Keep the Lord's commandment, fathers. Keep the Lord's commandments, brothers.
and you will be fine. Don't worry, you will be fine. Even if we don't have a lot of food in the convent, you will have to persevere. I know. It's a time that there isn't much food and we have to share, but others run and clear everything before the others come. So you will have to persevere. And the fathers in the parish, which is not very far from you, have a lot. But they don't share with you. Am I wrong? Huh? I'm not wrong. I went to a certain place, certain mission, and I found father throwing bananas away. And the sisters in the next place, the convent was not very far, they had nothing. So, even this same Peter was asked 3 times whether he loved his Lord, which I also ask you every now and again, whether you really love him. Do you really love him, sister? Do you really love him? Huh? Or didn't go through it in him? Where are you going? Huh? What? I knew the one. So, Peter, having been asked like that, he said yes. Yes, but he was told to feed his sheep. Are we feeding his sheep? Or have we shown in our obedience and the other two evangelical vows, especially obedience? If you obey, things will go very well. But some people don't want to obey. The moment you don't want to obey, you are confronted with sadness. Because disobedience brings friction in your soul. And friction in your soul will bring you sadness. But once you obey, you are happy. You want to do your work. Our big problem is being pulled to go to the world. We think the world is better than the church. We pray for our country. Never conform to the world. Never conform to the world's standards. Materialism and wealth and so on and so on. Shun the longing for power, longing for wealth, longing for fame, longing for good food and drink. Mind you, I eat good food and drink. Because if I come here now, but now that is not what takes me to heaven. There is a valid reason why Jesus told us, remain in me as I remain in you. This remaining in Jesus gives you the key to your safety if you must keep your vows. If you follow Jesus closely and remain in him, he will turn you into a rock, Petrus like Peter. He will give you a chance to lead others like Peter. He will want to send you out and evangelize and be a witness to him. The way he sent them out already alluded to the evangelical vows. Take no money, no haversack, no sandals, and so on. The mistake you have made nowadays is that you carry everything. You carry everything the Lord told you not to carry. I've met some of you having 3 boxes. What are you carrying in those 3 boxes? Maybe one is carrying changa and some other drink. You need one. And that is okay.
Don't worry. Many things really bring you problems. The way he sent them out already alluded to the Basilica of House, as I told you, and it is very clear that money is not our way. The mistake we make is that we think to carry everything we are safe. You are not safe. If you carry a lot of money, sister, you are not safe. You will be beaten on the way. You want to look like a modern lady, covered in all sorts of luxuries, including hair tie, including matete. Oh, it's a matete. Including vinyuri. Go back and obey Jesus. Leave those things. Lastly, be on the lookout, because Satan is close to you. Be hardworking, honest, simple, kind, obedient, and holy at all times. May God sustain you in your vocation, your true treasure and way to heaven. Because the fathers are your brothers and co-workers in the mission, you expect them also to be following God's commandments. And if one is giving you too many gifts, you have to say, I don't need them. Maybe I will need one. Why are you giving me 10? Nansenya sai tata Tsingaro nanse na Yesu Kristo mwana wa Mungu wito akabere kwa mwanita batiwo kuleza kwa mbetwa somusaraba okweto tindeto timochima mungu tiga ya matukata to porote kora saba kule Kulele tegora sekransa sobre kwenye sai tata Umu wiki yuma kuwana kwa mababa manava kule Na nchira sumu yuma tabatiu Kresia patru kiyo tabatiu Kuwe kwa mkwa wa tabatiu Kurusua kuiwe kuroka kumwe kubota kwa era Sala za wamini Mungu baba mwenyezi hii leo Umetupa fursa nzuri ya kukuabudu na kukushukuru kwa ajili ya huyu mtawa ambaye amekufanyia kazi kwa miaka 25. Ameleta baraka kwetu na kwa watu wako. Tunaomba ya kwamba umpe nguvu ya kufanya kazi tena ili Wakristo wako wafaidike kutoka na hiyo kazi. Na wazazi wake waliolala waweke mahali pema. Na familia yake yote uibariki watoto na wachukuu ili nawe wakupende katika maisha yao. Ee Bwana tunakuomba utusikie. Sala kwa ajili ya kanisa. Mungu Baba, tuacha mbele zako, tunakushukuru kwa ajili ya sherehe ya leo. Naombea kanisa, Bwana angalie chungaji wetu, Joseph Mairua, mabadri wetu, watao wetu, walimu wa dini. Tuongezee nguvu ili tuweze kutekeleza wajibu wako. Ee Bwana, twakuomba. Sara katika serikali yetu. Ee Bwana, tunaombea serikali yetu. Isiti kutuchunga kwa njia ya amani
Alafu ili Kenya yetu iendelee mbele. Ee Bwana nakuomba. Tuko sabe na mie familia ya Sister Joyce. Mwachanu mbi ya mwana, kiara kwa wera mwane familie chinga kichonsi, na botambe abana bao ase familie, ni woko ba iwole visibi yao, kole ngana buno ba nchete, umonguru oto iwe. Prayer for the youth. Lord, we dedicate all the youth in the whole world unto you, Lord. May you give us wisdom, may you make us conquerors, Lord, over the temptation of this world, Lord. May you enable us to know our vocation. God, hear us. Sala kwa wagonjwa. Ee baba wetu, tunakuja mbele yako siku ya leo. Baba tuwaombea na kuwaleta wagonjwa wote mikononi mwako. Tunakuomba baba uwatibu katika jina lako safi. Ee baba tuwakuomba. Oh God. Thank you for bringing your sister Joyce Mwanyangi into my family tree. Bless her with good health and many, many years to serve you. Bless other sisters too. Oh God, hear us. Lord, hear us. Lord, we pray for our sisters, for they have worked for you all these years. Bless them, give them good strength and health, so that they will continue to serve you forever. Lord, hear us. Lord, hear us. Oh God, thank you for the life of Mzee Stanislaus Matagi and Nyanya Kelemensia Busibuli for allowing their daughter to serve you on earth. Wherever they are, may them dance with the angels. Lord, hear us. Lord. Madongi datanya sai, pakoi nani biya mona singin jovelendi wao toh ete biya wao, pasal biara wana wai tebale si skuru datu mondole goro, onya ada koba bungai nini cise ni ciri bako liya si skuru, madongi datanya sai, onya ada koba bako li kiri bako kere guna bali mo bako omonguru oto iwe. Wei kiri kita ragu ya, bukan asuh kiri. Nina wampir ni mengendali kuat wazuri. Namun gua kita gua mewajibkan nukua padri masih sama muskatai. Mewampir tu nak kuja. Nah, wengine wengi ambao masih tampan limbane nawa totoa. Namun namun gua zaji dua toto walai nike afuati amu. Bwana tunakuomba tusikie. Salamu Maria. Na Yesu zao zao barikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu. Tuombee sisi wakosefu. Sasa na saa ya kufa kwetu. Haya yote na mengine mengi yaliyo mioyoni mwetu tunayaweka mikononi mwako Baba. Uyatimishe jinsi mapenzi yako yalivyo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ni wakati wa sadaka, na baada ya sadaka tujiandae kwa matoleo. Kwaya wimbo na ufalme. Yeah.
wakati wa matoleo sasa. Kwa ule mlango wa nyuma, wale wote mtatoa matoleo ni pale, ila tu wale wanaoleta matoleo katika altari. Na hao wengine mbele ya altari, tafadhali tujonge upesi, tutoe matoleo yetu kwa upesi. Kwaya. Thank you.
hospitalini ndugu na dada ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Amina. E Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusi kwa unyenyekevu utujalie ili ulio tukirimia bila mastahili tuyatumie kwa ajili ya utukufu lako. Kwa njia yetu Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Bwana Mungu wetu, kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu Mwenyezi wa milele. Wewe unaja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu sasifa asikusitishi kitu, bali satufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa takatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uwache kukusanya watu kwako ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusii kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea
ili uvitakaze na upende kuvitakatifuza kwa roho huyo huyo ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate na kushukuru aliubariki akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaheni munywe mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Hivyo hivyo baada ya kula akitoa kikombe na kukushukuru alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Fumbo la imani Yesu alifufuka. Yesu atakuja tena. Yesu atakuja tena. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako na kwa kumtangulia yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa roho wake mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timirifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri mama wa Mungu na mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na watakatifu Joyce, Margaret, Nancy, Lucia, Esther na Giovanna, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote, upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani pamoja na mtumishi wako Papa Mtakatifu Francesco na askofu wetu Yosefu Mairura, pamoja na maaskofu wote wa klero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanya kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Wakumbuke watumishi wako Stanislaus Matage na Clemencia Osibuli uliyewaita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili wao ambao walishirikishwa kifo cha mwanao kwa upatiso washiriki alikadhalika washiriki ufuko wake. Siku ambapo atakapo atawafuta watu katika miili yao kutoka ardhini, hapo ataufananisha mwili wa unyonge wetu na mwili wake wa utakatifu. Pia uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa na tumaini na wanakupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tusipishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila jozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo tutafanana nawe milele yote na tutakusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina. Katika kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema sote: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na hapa, usitazame dhambi zetu ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Amani, amani, amani.
Rabi Mwokozi, Bwana sisa ili ute kwangu, lake ite enu mwaza Tori wanya saunu tori nyore kumunyumya Maria babo sabe Maraiko numu anchoka uja saritare Nyasai sara yu wancha Nyasai namunye nganya rumu rumu takatiko yesu Nina mani nga eme Kya yara imeka wate babo Na nchira ine nkora ya neosye sara yu weke ya Nyasai weta nganya nchurumu sario moremu Tingwe neti okonyorumu vire na mani nga yesu Okwa bibi ane Umunguru tingwe neti ngoso emuane Neo teri ngane ya moyo kanomo yone nuguwe ni sara yu weitia Weitia no kubi ane sibi na kare Kera ebi ya kubi ye na inumu ya kiki Kurubona tingu liu sarika vire nya sawa numu yu kwele mara mine sara yu sasima Yesu nya sawa mwanenone Na igora sawa itali igoro Neture kira sore nguo sasi mande Na wanchire ne mkoro yonsi Ninkoli yeti nguwe kanya Ochiche asende Ochiche wano nyoto nukorumu ya Ni wakati kwa kukomunika Wale tu walio kubaliwa na mama kanisa Na maandalio vema Ndio watakao jongea Kwa kumuna takatifu Kwaya wimbo unaofaa Thank you.
tumshukuru Mungu kidogo kwa yale makuu ambayo tumepokea katika Ekaristia. Wimbo wa shukrani. Thank you.
Asante sana basi toa watulivu kwa sala baada ya komunyo. Sala baada ya komunyo. Tuombe. E Mungu umetubishia kile tulicho kutolea kwa ajili yako kushukuru. Ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hili kwa ipaji ya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tuketi. Tuomba aliye na zawadi ile ya mahindi endelee kujongea altari mvua isiharibu. Ekenkirikia sibando yowatanya ukirete wocha sartari ngesareka yamano. Basi kuna tangazo kutoka ofisi ya baba askofu. Tarehe 16 mwezi Machi kutakuwa na ufunguzi wa parokia Mtakatifu Tadeo Nyamiobo Parish katika dekania ya Kisii, kaunti ya Kisii. Dekania ya Kisii, kaunti ya Kisii, na parokia inaitwa Tadeo Nyamiobo Parish. Mwasinyo tafadhali pokea zawadi kwa ajili ya baba askofu. Bona to kwenda kurebuga ni asababa askofu asubu wangu kika nikirige kuru ase parish na ase familia tocha asubu wangu. Familia kika nikirige asababa askofu. Asante. Yes, Sister Joyce, na wamu wabo. Sister Waito, tocha kana the five maidens by way we in Yao, alafu tumawasoa ase Sister Joyce. Tuarigani asuba nguna tuwa angete, kuarigani chairman, iriatu ira asuba. Tocha kana the five maidens, then Sister Joyce atirare. Kwasaba the sisters, the five maidens, watenene, asemore, elinde, onyore ugelewine. So asingeni asaba sister waitu na tuwa angete seringi chelebra. Asingi chelebra mchu na tuwa angete asingeni asaba sister waitu. Wata sister. Wata the tears to Sister Joyce. Toko basaba moche. Asingi chelebra na tuwa angete. Turelgeni waitu. Thank you.
Chua angensi asubuam asengeni awa sister asengi chembura tafadari. Chua asubuamo moche moche ga asawa sister baya asengi chembura. Sisters, the family members, please. Korabuango, beka mawuli, intoka jita. The chairman is saying you should do faster. Very good, very good. Doti majakiri. Iko gendera bano. Kya intoka jete? Thank you very much. Thank you very much. Mpura teri kosi la injuriyo kaya no sese niwa. We are very happy. Mpura yato sese niri. Iko korabuango. Uliyo tanga in injuriyo kaya kuwa. Biamano. Biamano. Wobekele dia mawuli. Thank you very much. Santeng san. Biamono, biamono, korabuango, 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 biamono, biamono, biamono. Nuo, babuat na inuat kurumaga. Jira, mo jira di mali mali mo. Tiago jira yama sa yama please. Thank you, babekira dia buli, biamono, thank you. Mwacha kirebu ya, lakini mwagendire ngora. Asante sana. Mbuna yato sese niya, kora fasta. Biamono, biamono, biamono. Njulioka mato tebi ni orda. Mato erieta, sista kio tanga ine, tumarangiria. Biamono. Very good, very good. Njulioka nituerua. Mkono kwa sese niwa. Moga ndeng ora mua kiranze. Dia mono. Thank you. Kenang ora, kenang ora, kenang ora. Ya ku aja la buna de. Dia mono. Si, si. Bari mo kurma ka kora buango. Na bari 1 2 3. Mereka 6. Oke. Jubuango. Dia mono bana baito. Thank you. Thank you. Biamono, the way you are planting biamono, biamono, melistera, amoko to tevia biamono. Thank you very much, biamono. Enumara tuerimo once in a while, biamono sana, biamono, biamono. Abasiste biyauni biyino, biamono sana. Efa mirimate mete, biamono sana, biamono, biamono. Thank you very much. Julioka, yanja ngorang-ngorang-ngorang, muli wa keranzi. Biamono. Thank you. Umechalivu, umechalivu. Kilikuwa mzito, ungezaijiwa. Thank you, misa mogusu mokonya, wako terembro kwa mzira. Biamono. Biamono, thank you. Bono kuzise ni kwa. Biamono. Welcome. Asante nzana. Ah, very good, maigire. Biamono, mwara tuwe rudi maigo, lakini mwale ndetu ukia. Biamono sana. Thank you. Mama,
We want to give gifts. The first people who did the first. Sister, nataka uendelee hii. Ndio unajua. Watu pole sana. Sasa tunaanza na gifts kwa wale wenye walifanya. Those who took their first vows. Wenye wako hapa hivi. Wasimame juu. Wapea gift toba familia. Ekuwa yambu yamuri nya saurigo. Mwako wakete. Kayeke iriri atokiri nya saurigo. Haa. Nakuzo moraba no motamba walimu baito Nakuzo moraba no motamba bageni baito Nakuzo moraba no motambo murabuyu Aye baba nakuzo moraba no motambo sisito mito Aye baba umanuyu baba Aye baba umanuyu Aye ni amawogi e Aye ni amawogi e Nyangi mbuyale Aya muiri yate Yurambu yale Maruzi mbu yale Mwanyangi mbu yale Babo minta wageni ndoche mbu ya mole baba Babo minto mairura ndoche mbu yole tata Babo minto bishopu ndoche mbu yole Aye chini kwa chini mwanyangi ndoche mbu yole Aye chini kwa chini magire tindo chembu yole Baba suka goja magire tindo chembu yole baba Ike iriri ato Nyanguzo moraba no motambo morabuyo Aye baba nyanguzo moraba no motambo morabuyo Aye baba nyanguzo moraba no motambo morabuyo Aye baba umanuyo baba Aye rusimbu yale Hezitambu yale Mwanyangi mbu yale Chova na mbu yale Waya mwiri yate Kage nikiari moigae Pisho pungo kwanye Mande mbu yale Habu ocha bageni ndoche mbu yale baba Habu ocha bageni ndoche mbu yale Ingele lero tange Ingele lero tange Tange rengo njereke na wate iyo moino bugirango Bugirango baba ya Te iyo moino bugirango baba Te iyo moino bugirango Ike iriri ato Sabiri kumba kumba tambo gundale Mandela kumba Nafaza chudi kumba tambo gundale Bishopu kumba kumba tambo gundale Nachosi kumba kumba tambo gundale Shuja kumba kumba tambo gundale Namecha kumba kumba tambo gundale Nafaza chudi kumba tambo gundale Mandela kumba kumba tambo gundale Avugo chaba geni ndo chembu ya balibaba Habugo cha mandela ndo chembu yole Haya chini kwa chini monyangi ndo chembu yole Haya chini kwa chini magireti ndo chembu yole Eke iri ato Nanguzo moraba no motamba wageni baito Nanguzo moraba no motambo morabuyo Haya baba nyanguzo moraba no motamba wanginaba Haya baba nyanguzo moraba no motamba wanginaba Aye baba nyanguzo moraba no mutam Ege iriri ato abinebi siyo Aye tinanya kolera kagichanta yeto munwa Tinanya kolera kagichanta yeto munwa Enta yeto munwa umonongo sabera chivesa Aye enta yeto munwa umonongo sabera chivesa Mina mina bonga tokoronti banya kayonga Aye mina mina mareko tororo mbuyano Enya choka mogesironi baba
enyanjo kamugesiro mugesiro ni ewa tachiro ekirira to kya bishop mairura ewa tachiro mwanu bando kweyana okweyana bunege sengiye baba okweyana bunege sengi kyorosana eti manye tigo sengo kware baba eti manye tigo sengo kware sengo kware Mairura kumba kumba tamo gundale Hey bishop kumba kumba tamo gundale Hey monyangi kumba kumba tamo gundale Hey ebaya kumba kumba tamo gundale Hey abageni kumba kumba tamo gundale Hey mairura kumba kumba tamo gundale Hey mandela kumba kumba tamo gundale Hey narusi kumba kumba tamo baba Ngi no mwana, hai no mu, baba e. Ngi no mwana, hai no mu, baba e. Epo ya ya ito, hai no nawa, baba e. Abasa zero diva ito, hai no nawa, baba e. Mama kwa mama, hai no nawa, baba e. Pia musi ya ito, hai no nawa, baba e. Abasa sita ba ito, hai no nawa, baba e. Abageni ba ito, hai nawa. Baba e mandero minto ai no mu baba e mandero minto ai no mu yam aya chini kwa chini mandera ndo chembu yule tata chini kwa chini mandera ndo chembu yule tata baba minto mandera ndo chembu yule aya chini kwa chini chofana ndo chembu yule aya chini kwa chikiria ndo ya chofana nakweza moraba no motambo mora buyu baba Nangwezo mora manu motambo mora boyu Eke iririato Eke iririato giache amani meda Nangwezo mora manu motambo mora boyu Eke iririato kiame ati asimeda Nangwezo mora manu motambo mora boyu Aye baba nyangwezo mora bano motamba banyina baitu Aye baba umwana uyu baba Aye baba umwana uyu baba Aye baba mora boyo ekiriya te kwaya ngai mwagenda Baba baitu Aye tina nyagolera kagichanta yeto munwa e nyagolera kagichanta yeto mun e tayeto mun umuno go sabera chibesa aye tayeto munwa umuno go sabera chibesa e o mina mina bonga tokoro tibanya kayonga aye mina mina mare go tororo muyani inge ke buyakura mangase e mangase ke buyakura e ke buyakura mangase e mangase Hey, makasi, baba matengera nyangwezo ndi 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 Inga maemba baba matogoro Hey, matogoro maemba baba Ah, maemba baba matogoro Hey, matogoro Hey, matogoro Baba matengera nyangwezo nyangwezo yacha yabulia Hey, yabulia nyangwezo yacha Hey, nyangwezo yacha yabulia Hey, yabulia Hey, yabulia Baba matengera Eke iriato Bono onde biasu bateri obwate onde bwensi obwate kewa chise chine chao munyoka bwango gocha onde bwensi obwate kewa leta asenge nto yomu bikira biamono nake nango to koranche singa kye chine cheito munyoka bwango gocha Kamesi mwene kiri yato, buwa toka nyasa ulibu Oyo buwa wete mbura, alamu kioka wako yu oromo kwa Eke iri yate kwa ya Aye babo minto, babo minto Aye wandi reiga babo minto Kwa ya ya itonga ibo no mwaso Mandero minto wa terabu Choice yo minto wa terabu Ebi ewa, ebi ewa, ebi ewa, ebi ewa, ebi ewa, ebi ewa, ebi mandera yo ibo te tabanda to kolere charam Ayengeke kwalire bishop ayo igote tabande tokolere charam Ayengeke kwalire monyenge ayo igote tabande tokolere charam Ayengeke kwalire ngarusi ayo igote tabande tokolere charam Ayengeke kwalire ngamecha ayo igote tabande tokolere charam Ingana masoma gukuria Ingana masoma gukuria
Baitu nende bunata bwa tengoro nyasaa tabwa tengorombe na bora sangi obire rasipoti ke iriria atamogoki ngo baitu echo baba baitu eke iriria atabona piti tu twalaba baba baitu echo round 2 mogoranga besi ke iriria atanyasau ligo embura nebisyo twende kazi lije Kabeh simone kiri ya tabung orang-orangnya Saudi itu. Baik tuh.
Yes. Kebuya kura mangase, mangase kebuya kura, kebuya kura mangase, mangase, mangase. Baba motengera nyangwe son din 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 din. Eke iri ya tokiya basta isangere manya sauriwe. Faito, baba. Ya sauriwe no serongwe tenuare mai eke iri ya tokiya. Kebuya kura mangase. Mangase kebuya kura, kebuya kura mangase, mangase, mangase. Baba motengera nyangweso, din din. Yasa ekwa yabano to kujora unjelo tora tero bokale yasa oligul. Iki iri diato. Baba. Baitu, baitu nyasa uligu. Ekuwa ya yateli labu yaba nyasa ibaka muango giri. Baba, baitu. Hei chibo neki iriri ato, iki iriri ato bono. Baba, babo mito. Ayeye baba, babo mito yeee baba. Oseronga iwa cham, oseronga iwa cham. Tene nana arora yeee baba. Babo mito yeee. Choisi omito ye, choisi monyangi, baito nko kwanye, baba kona seka ye, baba. Ekwa ya mo iriate, ekwa ya mo iriate, ekege ni nero ye, ekege ni kia choisi. Bangina na bagaka, bangina na bagaka, yoke nandole seito, choisi ay karanse, choisi ay karanse, baba. Aye ye, baba, monyangi omito ye. Mwenyangyo minto ye, erusinga iwacham, ezitango kwa niem, chofana mbunyale, echini kwa chini, echini kwa chini, kwa ya moiri yatem, ekege nirero ye, baba, babo minto ye, babo minto ye, kangina nabagaka, toge nandole seito, kwa ya ikaransem, choisi ya ikaransem, efata mbuyole, manderanga iwacham, Oserongo kwanye, echini kwa chini baba, echini kwa chini. Kaingo rusie ngogo, korusie mboli, nye nye renge choisi, arasi bomosoli, arusie birukunyo ye, baba. Osebo minto ye, osebo minto ye, chofana mbuyole, erusi mbuyole, ezitambuyole baba, ezitambuyole. Emejo minto ye, Emejo minto ye, baba. Kwa ya moiri yaten, kwa ya moiri yaten. Ekege ni rero ye, ekege ni rero ye. Ekege ni gya choisi, ekege ni gya choisi. Wangina na bagaka, toge nandole seito. Toge nandole seito. Mairura ikaranse, marura ikaranse, baba. Aye, baba. Babo minto ye, baba. Choisi mbuyole, batagengo kwanye, baba kona sekam, ekege nirero ye, baba. Oseronga iwacham, oseronga, umosacho merete njoke nyasa osero kweya, nabunepa waseke iriri ato. Aye, baba, babo minto ye, kwaya mbuyere, echini kwa chini, barora bagina, babo ziba komuaga, barora bagina. Vamos a ver si va a tomar la noche.
Aya, aya, aya. Bona mbroya asirile. Aya, bona toko irangwara. Sister Joyce, tebe mbiyamana. Sister Joyce, tebe mbiyamana. Sister Joyce, tebe mbiyamana. Mwishmua kwane. Tinda kore. Sister Joyce, Moguso, Mr. Moguso, please come over. Come over, my brother. You have done so well with your wife and other members of the family. Kwaniapa, yeah. Abantu bami ntukuru kenyoreke, otebe mbiyamono, sister kwaningane ya mutukuru. Yamono. Abantu bami nto ntagete go tsaka go teba iga Myrod Bishop Right Reverend Joseph Mairura Okemua, our bishop of the diocese, our bishop of the Catholic Diocese of Kisii, who is with us today, Devina Chenegro, all the priests, all the sisters with us, all the guests invited, our MP, Mr. Osero, Tinta etiwo chiamangana amange omonguru. Nta etiwo tebanga esabari ya lero ya chagete around 1980. Ekerona abete posted kujibungoma kuno mwalimu. Ngachanga tebi abaibuli bane wakangu mwana choice. Egesio na abete posted kujia se school ya alenge parish ase convent ya alenge. Na lichoice ya rojo mosista li tangani. Nkole engia. My Lord Bishop, oko chakua olero, aba anda ba varo li raba sista aba. Lero nogese. Lero nogese. Kutia era, yo bako enda basu kibwa, no moyo. Omwana choice, ekerona aba transferred, nga sabaliba kakoru bungoma, nga letu akisi, konyokodi lebono primary, akagenda alie skuru ekoro kwa Sironga Girls, aso mwenge nero tanganeto mwako yoye, akanyora AB playing. Nda eteko korango teba iga. Intue etu alenge fabiri ya abana ikomino omo. Womongi na wosibori, nombo kaka matagi. Sister Joyce, ni garo mwana oikomi. Asini ni bishop tonyora. Kwenye baeli. Eki agera, ama jeti kwa wombo kokoti. Nda eteko kore la abonte ebena bishop, eke geni kuwa retira, kiaveire, kienge nja se familie. Omwana choice, igaro mwiweli. Omwana choice, obeire, oko siraba ivoli baito baga ike miaka bata alenge goika. Intu toraba alimwe se familie ye tuek. Choice nero motangani, kovomo nyagetari. Kwetera se, obo sister. Okolirega asiengia, ekerona achieta alikaru ungue sa alenge, na babu atobu ama tobu ya. Ichundi, obeire nobu ama tobu ya. Sister ango teba iga. Bono, oge enderele iga, na endo nyore miyake endo isirina tano, tochi chega ako celebrate, buno mongi na chavana. Abasa beirama ya, asenge njo yembura, tigange Sister Joyce, akwaneringa neli motokole. Biamana. Thank you. My Lord Bishop, Bishop Joseph Mairura Okemwa, the Vicar General, Father